Niliwahi kukaa na anko wangu mmoja bwana hivi, akawa ananiambia hivi, kutengeneza maisha yako asilimia zote ni wewe mwenyewe. Maisha yako yanatengenezwa na wewe mwenyewe utakavyoamua. Maisha yako unatakiwa yatengeneze sasa hivi ni wewe mwenyewe. Akaniambia hivi, unaona maisha ya mama yako ameshamaliza maisha yake. Maisha ya baba yako ameshamaliza maisha yake. Maisha ya anko zako, haijalishi ni kwa namna gani tunaishi, kwa vipi, lakini tumeshamaliza maisha yetu. Akaniambia hivi, maisha yako unatakiwa uyatengeneze wewe. Kuna wakati watu utakuja kwako, hawakuulizi ulimsaidia nani, hawakuulizi umemsomesha nani, hawakuulizi wazazi wako umewatumia kiasi gani mpaka sasa hivi. Hamna anayekuuliza, ila anakuuliza wewe una nini? Wewe una nini sasa hivi? Wewe unaishi wapi sasa hivi? Maisha yako yakoje sasa hivi? Hapo utakapoanza kuambia sijui nilikuwa natuma hela, nilikuwa natuma nini na nini, ninasema hayo kwetu hayana maana. Hayo hayana maana. Sisi tunaangalia wewe maisha yako umejenga vipi. Kwa hiyo unapofikia kwamba umestop maisha, huwezi kuendelea chochote, wanauliza Neema alikuwa anatengeneza hela sana. Hizo hela alikuwa anafanyia nini? Neema alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Hii kazi yake ni kiasi hichi analipwa. Alafu ukiangalia mshahara, unajua ukipigiaga mahesabu unalipwa kiasi hichi kikubwa sana, ukija kupiga kwa jumla lakini ujuaje unaendaga wapi. Kwa hiyo anasema Neema alikuwa analipwa mshahara huu, amefanya nini? Neema alikuwa anafanya biashara hii, kwa mfano sasa. Nini anacho? Ana nyumba. Ana biashara ambayo anaweza kusimama ikamfanyia kazi kipindi anaumwa au ana nini. Kwa hiyo ana mashamba. Nothing. Pale unapoanza kuja kuambia nilikuwa namsomesha mdogo wangu, nilikuwa namtumia mama hela na nini, nasema hizo ni story. Hizo hazinaga maana kabisa. Tena hata wao wale uliokuwa unawasaidia wanakuja kukuona, mbona wewe umekaa muda mrefu hivyo kwenye kazi? Ulikuwa unafanya nini? Mbona wewe umefanya hivi na nini? Ulikuwa unafanya nini? Akumbuke kwamba ulikuwa unatumia hela. Akumbuke kwamba ulikuwa unawasomesha dada wadogo zako. Akumbuki kabisa. Ananiambia asilimia kubwa ya kuyatengeneza maisha yako ni wewe. Sisi hatuangalii ulimsomesha nani, ulimpa nani hela, ulikuwa unafanya nini. Tunaangalia maisha yako yakoje. Maisha yako yamesimama vipi. Akasema yeye hapo alikuwa anawasomesha wadogo zake.